Kwa hayo machache nafikiri tumeenda vizuri, ila kuna jambo nataka nifundishe kama mtanipa muda vizuri. Kuna jambo kidogo tu ningependa kuliweka wazi kwa sasa. Nataka nifundishe kitu kwa ini habari nyingine, Mwanzo 50. Na habari hizi zitakusaidia, nisikize tu kwa dakika chache. Mimi nitakuja kuifundisha siku nyingine, lakini upenda walioko wapate kupata kitu. Mwanzo 50. Hatutasoma sana vile tutaalinitu. Hii ninataka Mwanzo 50 ukianzia 1 mpaka 5. Nataka kuzungumzia mambo ambayo watu wanaona ikifanyika siku za leo, na wanaona kana kwamba ni miujiza ama ni dhambi ama haiwezekani. Lakini mambo haya kuna yalikwisha fanyika kitambo tayari. Unaweza kuona mtu mzee amefikia umri miaka 60 50, alafu huyu mtu anaamua kuchimba kaburi lake mwenyewe. Anachimba tu kaburi lake mwenyewe, analijengea alafu analifunika. Wengi wao wanasema huyu mzee amerogwa, huyu mzee ni uchawi. Kwa nini anajichimbia kaburi lake? Hii si sawa, hii ni dhambi. Si sawa? Si wengi wao wanaongea. Kwa sababu wengi wao wanaona kujichimbia kaburi ni vibaya. Si sawa? Na pia wakati mwingine unaweza kuona mtu amenunua jeneza lake akaliweka. Ameliweka tu kwa nyumba. Wanangu mimi nikifa msisumbuke, mbao nishaweka hapa na. Sasa watu wanaona ni mambo ya maajabu sana. Lakini leo hii Biblia inatuambiaje? Yusufu, ambaye Yusufu ni mwana wa nani? Wa Yakobo. Mwanzo 50 inasema kabla Yakobo afe aliweka wosia. Utasoma hiyo 50:1-5 utapata haya mambo ninayokuambia. Yakobo aliweka wosia kwa mwanawe Yusufu wakiwa Misri. Akamwambia, mwanangu Yusufu, tuko hapa Misri, lakini mimi nilikuwa nishajichimbia kaburi langu Kanani. Nikifa hapa Misri, mnibebe mniregeshe Kanani mkanizike kwa kaburi langu. Si hii ina maana Yakobo alijichimbia kaburi lake mwenyewe? Na akamwambia mwanawe Yusufu, sitazikwa Misri, nibebeni mnipeleke Kanani, mahali ambapo nilikuwa nimejichimbia kaburi langu mwenyewe. Ninazungumzia mtazamo wa nje. Sote ni watumishi na tunaongozwa na Roho. Kuna siku utapata ufunuo mtazamo wa Roho, pia unaweza kuja ukatufundisha, tukatai, si sawa? Lakini mimi nazungumzia ya hivi tu physically vile ilivyo. Sijagusa mambo ya rohoni hapo. Si sawa? Kwa hiyo Yakobo kitambo afe aliweka usia kwa mwanawe Yusufu. Na Yakobo alipokufa, Yusufu akafanya hivyo hivyo. Akabeba ule mwili akaurejesha Kanani. Farao akamruhusu, akampa na msaada, akaenda wakamzika Yakobo, na kisha wakafanya matanga wakarudi. Pigia Yesu makofi. Tukiwa hapo hapo, kuna jambo lingine ambalo pia watu wanalifanya na wengine wanapinga kwamba kwa mtazamo wa maandiko si vizuri nini. Haya, hapo hapo inasema wale wana wa Israeli walifanya matanga kwa siku 40, na Yakobo akawekwa pale ndani ya nyumba kwa siku 70. Hizo zote ni matanga walikuwa wanafanya, wanaongoleza. Kwa hivyo kufanya matanga sio dhambi, unaweza fanya ama usifa. Lakini hata hapo kwa Yusufu na babake Yakobo, Yakobo alifanyiwa matanga siku 70 kwa maandiko, si sawa? Kwa hiyo mambo mengine nenda ukasome leo, na ukipata ufunuo wa Roho ni vizuri, mimi nakupa tu mwongozo. Ila mimi upenda sana ninapopeana andiko la Agano la Kale nichanganye na Agano Jipya. Wacha niwape tena andiko la mtu mwingine aliyejichimbia kaburi lake mwenyewe, sio kwa Agano la Kale sasa, bali kwa Agano Jipya. Twende kwa Mathayo 27, soma 57 mpaka 60. Kuna mtu pale pia amejichimbia kaburi lake mwenyewe ili aje azikwe pale ndani. Ingawaji ilitokea mambo fulani, lakini picha ni kwamba alikuwa ameweka kaburi lake mwenyewe aje azikwe. Haya, twende Mathayo 57 mpaka 60. Ndio. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya
Jina lake Yusufu. Naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Ndiyo. Mtu huyo alimwendea Pilato. Akauomba. Akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Ndiyo. Yusufu akautoa mwili. Akauzonga-zonga katika sanda ya kitani safi. Ndiyo. Akaweka katika kaburi lake jipya. Akaweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani. Akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Huyu ni mwingine Yusufu aliyekuwa amelichonga kaburi lake kwenye mwamba, ili yeye Yusufu akifa azikwe katika lile pango ama lile kaburi alilochonga. Lakini akaamua kwamba kwa vile ni Bwana wetu Yesu Kristo, wacha nitoe kaburi langu azikwe nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo ni watu walikuwa wanafanya vitu kama hivi, si maajabu, haitishi, bali unaweza fanya Roho akikuongoza, si sasa? Ukingoni mwa Yordano ninaangalia, mara ile ile nami ninayotamani. Ukingoni mwa Yordano ninaangalia, mara ile ya Kanani ninayotamani. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa msana kondo milele. Amina. Mambo mawili nimefundisha muhimu sana, yanahitaji hekima ya kuelewa: matanga na kuchimba kaburi, si sasa? Nimewaambia katika Agano la Kale na Agano Jipya pia, lakini nimeacha mtazamo wa Roho hatujagusa. Kama kuna kitu kinafunuliwa katika Roho, tutaomba, tutafunuliwa na tutapata njia ya sawa. Kuna mtu labda ana swali, nisije nikafungia mtu mahali kuelewa Pasaka na mambo na hiyo kaburi. Kama kuna kitu labda andiko unataka kuongezea, dakika moja mbili tumalize. Karibuni, karibuni wapendwa, karibu sana. Amina. Mimi niko na swali kuhusu kuchimba kaburi. Sasa unajua siku zote wachimbe makaburi. Watu unaweza kuona kuna hii kama wanaziita welfare. Je, ni sawa mtu kuingia katika welfare? Mambo na welfare hivyo ni vyama. Kwa sababu welfare ni nini? Ni kujitayarisha ili wao wakakuzika. Kwa mfano, hivi sasa ziko welfare za makabila nyingi hapa Mombasa, si sawa? Na huwa wakikuona wanakwambia wewe huko kwa welfare ukifa utaona wewe. Nani atakupeleka na wewe? Sasa unaona hayo ndio mambo wanasema. Lakini sisi tunajua kwamba Yesu yupo, na nikifa hata ukipenda kuniacha wania, lakini Yesu yupo. Siwezi nuka, watanizika tu. Ila ile huwa ni kutishana mambo na welfare. Mahali utakapozikwa ama utakapoweka dini yako. Hiyo sasa tunazungumzia, tunazungumzia mtazamo wa mwili. Lakini sisi ambao tumekombolewa, mambo mengine watu tunamwachia Yesu mwenyewe, si sawa? Mtazamo wa roho tukija tukifundisha, tutafundisha ya kwamba usiwe na wasiwasi na siku ya kufa kwa yeye anajua. Si sawa? Na hiyo naosema wewe kujichimbia kaburi ni kujitayarisha, mambo ni roho ya kwamba kujitayarisha mwenyewe, sawa na vile welfare anavyosema, si sawa? Kwa hivyo tuiachie hapo, ni topic ambayo tumeianza. Lakini siku moja tutapata ukweli wake, kwa sababu maandiko inasema hivyo. Wacha tutulie kwanza, si sawa? Hakuna welfare, hakuna kuchimba kaburi
lakini kuchimba kwako kaburi ni zile pesa ambazo unaweka kwa welfare. Sinaona sasa. Yaani ni kama umechimba tayari kwa welfare. Hapo nimeelewa vizuri sana. Lakini tuliache kwa sasa, nimeleta huku mtazamo wa nje. Si kama umenielewa. Ni sawa sawa. Mwingine basi kama hakuna, Yesu Kristo awabariki na awatende mema. Mubarikiwe sana. Asanteni.